Masuta yambana nam nabi ele osilo masiwani masiwani wakumuri wawalala masuta yambana Wakilu watani ware mazifungo masiwani Wakumori kwa walala Masuta ya mana Risubuti risomono, sindera huzambana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أما بعد كذي وتكوفو همدي نمنا مجواو إما ظالم إما فجاري وسينيالي وسينيالي ديركتي إكوبيلو همدي نمنا نزونيسا إندي ديركتي يا ميسو قبلية ياهي إباتاني يانجوي فانيواني سيركال أبنك حينا متكوفو مكموري وجوكا هنزا Yarenge fumvu banu gujojonjia ngamumeyoni shati hu amrishan raja an au mim fadlikum mpartage video ba imana nifanya wasubuhi ngamanzo iwaswili o wenji wa huwa komori o walomba biza mobiro raho jarejo mijini wenda wakakwa ndumu enje ngwa jojwa hizo namba ban nyezi mgwari umbu Ema kawli niko wiyamba daima, mihanta ni kena baz au reference, ya mbao masdaru dini de Qur'an. Mihanta ni towe aya, izo nambao, ni kesuiri ukanki izo harumeshi yoshinu banu, ya mbao wa man asdaq bin Allah, kila man asdaq bin Allah haditha. Bahimye zingu subhanahu wa ta'ala, hambaga bo miji, na mira miji ra yangamiza. Watilika lukura, ahlaknahum, lama dhalamu. Wajalna li mahlikihim, mawaida. Wamnyezi mkwa surati lkahafi, aina usikunyu msoma nyi wakomori. Nyi usoma surati lkahafi. Hamba watilika lkura ahalaknahum lama dhalamu wajana lima liki mwain. Liwangamiza. Harudi mnyezi mkwa kaurongwa rumo surati lisrai. Subhana aladhi asra biabdihi. Ngabu ayamba ukana wa idha aradena anulika kariyata. Nikangara zora angamize ripinise. Si wambi ya gena mfanya jawa. Basi wako fanya. Katilani ruatubi sawo. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. إلي لونغا متنغورونغو مابي إذا كازيرندوا متزوينا نيابي مولد بكر مرسينا من نيابي ويتشاو نانيني إمالد بكر دمينا ينجري كان نروغو زوفانا راتوكرا ندري بوزا لشيطانا نابري نالوكوماني ينجري كان نروغو زوفانا راتوكرا ندري بوزا لشيطانا نالوكوماني نازالي رابي سلام توكو نيما باكي Sha bali nyudwa za haraka imani mdogo ni zia imeri anazi changa mbawa janji ya facebook ye kaja bidi mchipi wa kaja bidi jubada wako nyinyi mdasa wao ndo wapenza wajawariu mimi njapua bahari ende yanga mize wandu mimi ola mnyezi mguu aide asifanja kandema nao abahamde kwa ni match ngena mtu mwende mwambie kana
rengeze mali hara kabata singari fao rifu hafu la riwelo ngari unukao wezara ka urenda zibana utirirensi tia barieri ya weshe leba kartu jwezi joka ujo ushao na mchua mwede mwambi na mwede mwambi yere mneyo ukabeza wezara ka uhozwa nisi weza uhozwa nisi banu chaka mjomda zibana mbaki mjomda waba farifara abacha ufara abachao hai kama zono beinu kwa zinsi mwambiani zinsi mwambiani. Ya uka, kawandu watanganya kwa timbona hii, kabatu kwa mdisho njema mnyezi mwe intervene, hasisi zahanga biza wandu. Ya baba hanyi soja mwame kana faramba chao, faramba chao. Shaka mtuwa na hizo wandu wanu wafanya, ne madhara unedhulu maneze nko zili. Eka nga rao mnyezi mku. Ngasi wa adilifu, ngasi wa aminifu, mnyezi mku jwa zonisi. Walau anna ahali lkura amanu wataka wala fatana ala imbarakati minasama. Kabati maji, kabati maji, kabati msomo. Warenge mali walibi mnawizi. Wajawa mtia VIP. O wa soma kwa joya kwa fungwa ngwa tawa ngwa pirizo wa sawa ulwa wa mnabi zingure ngwa jari ngwa VIP ya tinzo wa beer anti farantana abuka bwandu alwa wali wa jonza wa threat ngwa watu na mairuwa hala ngwa tonga mati wa komulipia ngwa tabia kwa pati mwenje kwa pati mwenje kwa pati mwenje ilio ebe nafikiro wenda mide dena be hema jimtuch misi dena yabe shati jo kati dhulumiwa mimi na minamana mama zani wangu mwikoni yu sekundi ni regle. Mwana mama mzani wangu mwikoni. Hamba bufangu jifanyi liyo wadui. Haina bahanu. Tameni fanyi. Mi mwikoni. Sheka nga mwono wa ikoni. Haina usiku kwa tukoda huliza ondo maluzinu. Rudonda warenga huliza ondo. Rajina ondo no dhulumu. O nyeze. Weze plasi wa jawazibu la ikoni. Wanzo kwa karibu na moroni. Hapo ifoni rongozi wa ikoni. Waladu wa jomba hangu. Waladu wa baba hangu. Waladu ya mazuki wangu. Wandu wa siswe misenje hila. Ngea bunti wa rongozi bahari wa ikoni. Misami huli. Karna ujua ukante na mnayi nubasi, lengeze malizi, ritodo hula, maliza msihiri. Na mwumye zi muhaba ukana, aman adula mima mana masajida Allah, enet karafiasi masama afi kharabi. Eka mdegeze maliza hii msihiri, mlita yu, mjipia yu, ifanya msihiri, mema, badi sisi. Mdiyo njo msihiri, niwa misami hulu kutoka manji, ya mshana niyele vushe, nene majamfi ya hulu, nana, kapati maji kwa tibano ili. Ya mga banzo tulongozo wa misami hulu, gari tungona pizwa kasi wa firajisi wa levi, yu, desu farifu mbulao niyo. Ha, amane ruwa ninizo risi. Kamisa mula inakati undo amba undo astarabu undo asom. Eza bari tuko uchari charu tezo ashira ina usiko amam na mchi wa wanko dati wa doja romba. Kari tuko mtinyani galawa na mchoni wazatanyo bebe hanyo lila do tabale kafujeze nyamba. Ya munga mtoni dasi bari mimi tami huli. Abo ifona besija wizo rifanyao na batu anidu wa muvan. Ha, watutopi ya basa ni mnugera ifoni chewa ba arwala nruba jomba warungo watutu watungu wafir. Ema na utuko lulua na shatu na shatu na wabi keo eko mwaname kututa mwaname mwaname kututa mwaname. Abo rangami. Ya wale za ilolo siha, ngeli jowu rengu wangu wansipia. Jabukana mnyezi mguwa zamba, ukana fakhasafu na abihi wa bidhari hili, ardu wa makana la humi fiati ni ansuru na hu. Yode bazi nilo ni yobana. Amwe gizika ujabanu lelo. Njeni rongo we hamiso, kabili ya uka. Ebanu mielewa, aunga manzo njumazinu. Lelo mdati la umu maulida bakari, ba maulida bakari wakati ya kaulila, mwede muhimilia, owa muulilia, mdore makotino zina. Wani mimi ntujua ketifuwa na haba saa. Ntujua hawa jokubali wanregiwa nizihe. Ewa ikoni kwa naba na mumduimize uwa waka akauri lapiza waka reti ifanye ritido hibi ya onduze plus. Ritido hibi ya onduze mfi. Eba umitamilu kwa naba lapiza wakata mwakana na narilenti uchi waka ikaritu namba parebo basi samina watuana. Bamishi ya belu ya mwakana wa hambo na wambajini na mdote zibui ba bari sari mtini ya nipare. Wa munga mdungu eda haraka na mse zibui za ajo ligosi. Wa desu. Ya mga mazuna mbiye mzata faiso alina mzata mutu na mzata salimu na mzata baba pale na chato na mbiye mchijibiwe na mlide na mlide. Mga uneshuwe kengwa nzo wajo ujibiwa uwareme kota uwareme bora uwalide. Odo watu wawo. Minjada nambiye mtukana lila jiwa tukajiwa. Mii menge bide nakana amdri. Abara tijoka tiombodu wa abari hafuda ena azalina na fatihuna lukumani na ena mdu uri ulidi. Onda wana chombadu. Juzi emanama wei. Akana shuhuli mi Oide mantanu wangu mhura soma batim, maranzo utiti nilitoka batim, uomu mtuje, isi akali ya ziri. Eabu mbiya mtuka ujibiwa, eka mtuje warengwa ni maji. Shaa, ekenga biya jibiwa, ntina msi. Ekenga biya jibiwa, mimi ntina msi. Paske, waoba wajibiwa wakati waona wanru wakaulila, wawanru hafa. Tui, weide mwana maisi akali ya ziri. Tui, banu. Rika batima banu, aniparatele tika umbi za moto ya kaulule. Tui, isi yaka. We mtuje, we mwana mantanu wangu ranzo utiti. Tami banu. Mwumwoni, tuwa ya mga minamina ye. Weka tujibi wane zijiri yo. Tuwa, rila wune mbisa ye moto.
Wei katuji wane zijirio, isi akali ya ziro mtuje. Shami hii minti na uzi ya mru, wanjue ya furahi, au wanjue ya lile. Mimi minti bano wadu ambia wanru na mlile na mfurahi. Kamibano osheleza na karanga mfanyo na hii. Yeti haki. Okada ringu juwe ya riu uwe. Wana wahimi jia atupi ya rulu warife. Alafu mje mwede. Ya kente ya subita wana makana mapare wa jiwazine. Wanu mdore makuatena mna inuno zina nupila zgelegele. Agiamga mdida uhidu ya babasa. Agiamga mdida uhidu. Nuzoli labure. Wakumuri wado heza jimbo wamba ukana. Ea lila ate he. Chijau. Wakumuri wado hamba. Mi miti deleheze. Miti mbanti. Ambe ea lila ate he. Ele lupo wala nikwani maji. Ibidi wafanyo adali. Ibide mashirika wazara kapata handrat. Shazona kanamu nikane mapesa. Wode wahanyu mtujoe kanamu nikane mapesa. Gujore nga hende saa. Ende ya nike wangu. Harumanti mdia ilu makatina nukikati utuwa. Beha mapesa enda ipishwa mbuzi na shaule jaihi la maema la baya emiji ya hatupi ya orengano mdemele kontino zin. Kamtina maji, kamtina mweji, kamtina mzomo, kabati lima, kabati ulozi, kabati asizamiyono, kabati zeloteli, kabati ezetere, kabati zeutorutu, kabati barbo ilio. Shabu kwa lingavo wa shenzi na wa mezi watu kwa ujwama udo rame baki nyido haundu, haundu hindi. Abe, haundu hindi. Emna witi wajaba jangwa mukana izonda wa ya aeroporungi onjema. Elejiyo ilo ilo. Elejiyo ilo ilo ilo. Nyezi mkutu ya kaumwene sana. Elejiyo ilo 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 ilo. Mnabwizi ya jamba ukana. Eterengi onjema. Na mwani. Haina usiku kwa zote zirupi. Marazine jeze kleraji. Izo kapati mdu ya lewa. Kweli mnabwizi kwa yali biwa. Uka ngujo. Haruma feti. Lera wanru wa fao. Wanru wa lomo lepitali. Wanru wa seza hayapo. Mbwani? Ripashia ambio ri jekumori ri jata haya ri kazima diwara ya maijibu nsi la hundingoni ya hundingoni ya sibu nsi ya usu kajakiri ya jusi wa uhea kunfayakunu hasisi amani ya hae amani ya haribulia harivukisha hariwasudisha harihezaba abu harumehawa kajari sisubarini kajari uwa kajaipa suwa shahari vukisha hari hansi Dar Salama ngasi loteli Dar Salama ya senketuali saa singa munao yezi mungujo rivukisha hansi ya rivukisha jana mungina wakati ya rikaiza ya rivukisha ya rivukisha ya rivukisha ya rivukisha ya rivukisha ya jana haumajana maidisha utuwa ya robala alamina mungujo rivukisha tena hakaranzi ya rivukisha wanduwa fukaru metufani yangu nuhu hawane amesha hatia yunusu hanumae fi hamvukisha hamtoa rishukuria Edua zopia reashidua nuhu redua ya mtume Yunus riziombo jana kwa waniho ya mnyezi mungu alivukisha alivukisha alihasila kuwa alhamdulillahi nipikukune ya unabdana abudi na yutu lina kamdilo haushukune mnyezi mungu wa alivukisha niyambio yae ya alivukisha ya liyati duniani ya lelo wana alhamdulillahi shukra abungali mshukuri yao ya rabla alamina Ya iba hekabati mdo shukuri wa kabati ya bala mviwa unsi jindi ni Emani ya ewa ya mkujana kajaruba daika Kajaruba jibudinu wa haubika hini Shato gali ya wae vio dea ya wae mdezi kuleka urifuki Rifuku wa alhamdulillahi shukura Gani mchukuri ya mungu wa hatu Ujuka uriyanzi ya tahale sena Mkazo ya babatu Mtuli ila shabu kwa mchukuri ya mungu Alhamdulillahi shukura Mchukuri ya ribalia Yari hezo hawani, ya tulivuliza. Shaya rudi sana ya faya imani hae. Yari hatibwati. Shukula ya mungu. Rishukula ya mungu. Wala shukula iyo. Yuti shukula ya mahabahisha. Shukula no kati ujao. Rishukula ya mnyezi mungu rabla alamina. Yari mfukisha netufani. Ya sedina nuhu. Yari mfukisha netufani. Ya sedina Yunus. Yari mfukisha netufani. Ya sedina Yusuf. Yarifukisha netifani ya sidina Muhammad ya njaru malepanga ya tula wani wa Madina zedu wazupia nizimboja na hahindi ubanda kaya rikarwa kalimati tawhidi bahi kajakada kalba la hababu tena ya katilu kaya narifukisha mungu bahi harifukisha harishilia abu gali mshukuri yao yoni iyo matuazi ya shukura ya shukura ya shukuri abange mrati jihada ye ajirende daba deja ya mvyo hido ya mvyo tayo anduwa tukawa fujana tena Encore une fois, mvuku kamjaja changani. Gamonao.
Nafikiri Mwenyezi Mungu ile dele la bala belu Mwenyezi Mungu ile dele la bala belu ile dele la bala msaidi ile chile vile msaidi bo Mwenyezi Mungu bana watata hatu na wana shwa hatu watata tunga wa marangani wana shwa hatu wanende hawa tumba wana na shwa hatu wanende ha indi wanende hama yatima asibabu nizio azali uo mumreme wana kotino zina danyina hei ha ebani kanyina zaimeri na mtuwa mwode mwode pitali kenga mwode pitali E jana mtoto ona habari ambe na mapare wa ndo mpuda zgele na mreme ya koti wala sika umuna no senibal e zoro zatu sika ufukuwa uka na mapare watre wazine watowezi hamu adenizo nyo tipe kamta kwa le makoti na mishele jimbo banita tokaba munga nina zaimeri nyo tipe na mapare Na mwapare waje wazine watoweze hamu adonizo. Na mwapare waje wazine watoweze hamu adonizo. Na mwishole kwa tilo. Ilo jau, si jau. Kanyi wa mrema kote na mnainu si jau na mkerapi. Taya la kuli hali, ala kuli hali. Abunge wananyasi wa ulo wa wafu wasaye wafungwa maulida bakari kajabe hadahari misuje shahaji biwa jabo walo anruwa kaure makoti na yee za mnyezi mgu yafanya iso zinduaji wanuwa bala mizika wale wa ulo wa wafu wala mnyezi mgu atobe hadahari wala ile irenge wandu awabe hamaji ya renge wandu ya mungabu diferansi ngabu ikhtiyaru lfiili wa tarku Ya isi samti mazandra ya wewe. Yeo, apunye tima dhoma nanga mchivi wawo. Karja chivi wawo. Shazi ndo mambia ni mhara. Nasiri erimushele sisani. Erimushele sisani. Nende ya teze barriere. Nende ya teze diki. Na tuwa mwenje na temati. Shanguro ngoze maalese miliari mkwanzi wafanye hafla. Mprepare mwede mazine. Gena mchwa mwede mazine. Mkeka mwka mwule we. Na imaji malide maji ya yanda wabia mnyezi mwabora ha. Pasuko zinti mambia ni. Uka watili kalkura ha. خلقناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا وسورة الكهف ونادى ما تكوزي وانوار وفنقوا بوري وانوار ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلنا على كثير ممن خلقنا تفضيل إيه نو توكي ميجي عطو بيان غاسي مرانغاني كارتينا ماجي كارتينا مينجي كاباتي لابيتالي كاباتي مسوم كاباتي رونغو Azani go sore gese miliari mahala batuka mwete de mahala tuka ende deno wana ha. Mahala batuka shahuda de mahala tuka ende deno wana ha. Mahala batuka majine mahala tuka ende deno wana ha. Ala fude lo, o asamu imimile kamduka ulemele kotino zina haina usiku. Mwende aritaji mwende mwe zina. Patusi isi watata hatu na webe hatunga si marangani kata chuka udumbia. Ala fude lo kamjomdo kwa ni maji, mjomdo abo andupia wake marangani otipia. Wakati wakaulila, wakati wanahanyu wada wa hafa. Wakati lukuma nieda ya ulili wana hatu hafa. Dobi ya duwaya subiti amba tichao. Wukomi tiba uswa mitame, uli tiba uswa ikoni, tiba uswa moroni. Tiba uswa moroni, tiba uswa moroni, tiba uswa moroni. Moroni. Ebanu mtoto wana mtatanyo ya chahibu ya tahabu ngogo. Pii yeze ngo sahi, mtoto ya zaka mjamsaidia. Mjamuishia ukana zirahanga mizenti. Miliari na miliari, na mwere mwabiga mumsaidi yao. E antabia mnyezi mgu iti dube hako imrengeni. Tijamda kwa ni antabia mnyezi mgu babanu kamtesao. Juti zamba. Emanama mtukufu, mudukari ya jari mtoto unji ya yao. Katula umabia nuka, emahala rahenda riono jau, inde namna nukosiko kaya. Namumona ukai vantara, namumona ukai mjuzi ya ukai, yode namna. Alulama uli juhada andao. Eyu nubo ya pashi ya enda yao, na inamna nukosi panishi yao. Zabari mto ula mwadunga izo mto ujua mwahunda mdu ya huzwani yinyi makuba liyo kanashe. Naridunge mdu wei.
الو الو غمني شي هوا بس غمني شي هوا مرات زينا قالي بام مونا مانجي هو une seconde hein une seconde allô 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 ngamni chi aba saw OK merci basi asubiti ata toto aéroport mabe pisting yo njema zero go gizon njema hun obo jioni ele jio yilo yilo envio ndo hu narambe e aérodrome yirangezi ou la tour de contrôle yirangezi et puis tirer un gazim et y a donc gaya et c'est un vieux si jao ban nous t'imagine nous car on a été ma expérience ouais et meni a waka ufani zanro pia les causes donc et aujourd'hui quand j'ai envoyé une année d'invitation soit bah outi ouéria invitation avant que watu kufu gamma bioni ban o watate no wababa no wana rwalo wabali ngwa sufrewo o wanzo wasome ngwa sufrewo o kapati maji kapati maji kapati msomo nyide mlone shua inga mbalao o unafiki uo ata utumbe heni mroni bo wakomori aunga mju hao usikwa lelo honda maudu mabe ashe shaka mtu kontine pan kamtu kontine mju mabana kanyine shua gambali yao unafiki no ushenzi no umezi mwende mwadu wa rime yale kuti maudu warengowa na wahanyu wadu wa fira ya wono utawambe na mjumbiri liye amani aunga mjuha umambe sasufi enyi wandu wahe mtukufu waziri mzamani Muhammad Daudu Kiki na mdazao vanu ya rendu wa jasambi ya rendu wa jabapale ya rendu wa jamutu ya rendu wa jasalimu ya rendu wa jagazwe ya rendu wa jamusilimu na aimani na fahadi aunga mwambao sija unga likazo kifu. Enyi juwa, eba nuja ubasi, nga mda zao de mafoto Facebook mduamba, afungwa maha sita, maha mfukari, maha minane, haunga mduwa mwambi ashe, nizikaze wa nudingo si. Siparo mwambia nini wangu wa juwa, ke komportomandi yo na mwede mata intasibi mdo mduwa ze maha. Ya bonyo yinyi wahe, ke orange na mwede mata intasibi hena mna inu mjo mdo waza. Mjo mdo sumeze talidi nofanya na mna inu. Osta, kiki afungwa moyo bila afungwa maamira runu mawane niwe ni Archimedes Buhuri bandi zinu parti hindi zi parti zaha ezinu parti hindi ni UPDC wanukomori konti parti wala wangu wakwamba makaziliyo shaki kine moroni ayina harika wana ujanga babo jisa bimsi juhema da ilia Muhammad Daudu Kiki ekenga nyikume ulaya eyo ana shenda ili ya wabe ekenga wale babzaruga yabo ifukare ili ya wabe kongwa kumu oke wanzuwa ningwa ukume yabo o wanzuwa ninga watawa wake watu wana wazali rahanu ukawa huru wasambi mamada liswali ya pasha uja hunu base UPDC itambalia na yode parti ya Kayamandu samba fungwa ele juwa lito wangina mwene soka kukuli nganyina parti nganyina mufuma na mjuhu abunge yabo maudu ina mawaidu kumu suba ima mawaidu elandevu ya hatu na nyima udu alaysa subhi biqarib abunge watu kufu tika uchabani njeni mwabieni ya uka juziti wono mrudo ziko na enadu guverno mayahe na ila sinema mayahe maha wawo chuka ulibere banga mchuka ulibere ya ribo ziko dawana Mustafa basi waka ufanya tia tiri tiyo tiwa unwa nguwe na laranti la hali ze filmu mbako uona jimi na enadu viwa eneo la ranti hariba la wala de ministiri ne direktori wale waregezikaba ya na unuzina anti wa jitro makani basi wa jifugoro wili ministiri na direktori hafogodo himede ya rengwa na kamera ngwa hame pala wala wafanyo kwa za seri washila hanywe washila hanywe bo mtuwa ubo ewa nika mtuwa uramwa mbiya nuka wanu mjirende maseho uka mkwa enda wado jijusiza ukana ministiri charge de la defense de l'ekonomi de le washila hanywe bo mtuwa uramwa mbiya ni iyo mvuta wewe atwenda wala le ambe na ritairi ya livan na rifanye chauri fanye chauri waone sekana mz soy shaka mtina tamba pano waona na kabugoda moja restaurant mabe na mbeba za zili zopaka na zona ne governo mata inge tuko kati governo mada hivi bobo wadani governo mada hivi bodani kwa jilo bano ri do ri furi fungwa kabati maji kabati maji kabati rongo kwa ni boda fa
tumi ya tadwe da la ranti, ya wakati ya raizu filmu raro hadwa la naro mwaze kanka ya rwangala. Dan mendra wakaya wanguro moru la dhile, le sinema mtu mdori fanisa sinema. Zabari mdori kama kamteza ule nino kumori mweziku. Banu wafupi ya wafupi rizo, wanu kwa batima ajika batima njika batima somu. Banu gani wanao haukweli, banu kastuta zabani. Zayyo jana tena mtu kamziheze pa mizanyu pia baba nino wazatani wajuka wafu ya wajani. Kabushwa mbaba wena mna atukurini rato ya hatu albomu uza inuwa nuka tulata mwa moje. Mamuka tuteza. Wanese mariza tuwa rengeseza aeroporu. Radio exige. Radio amrisha. Mamuka tuteza. Amwege. Sinambi ya maulida bakaro marseille ya lila wiyate. Na we mzate. Mumtuche. Wacha wamba. Bo maulida baka. Maulida bakari. Urijoloza deni kapati hafa. Wanurugotila hunu duniani. Wanurugo maulito kiyama. Otufumba riyadhani imu. Utum kazi tahiri. Ebanuwa fikiro hindi. Ebanuwa fikiro hindi wakati na bautuwa misa mirunia. Bekana mdasi baka tukovungula karasi wa fira jisi wa levi. Hanu mdasi wakano msiri tondo beze mali zati wa mwenja wale kamo hila. Msiri tongo nuko madzi. Ima jamfisa ya holo. Ebanu mbuko se mali ya nesuwa wanu chojara fanyeza wa shuri ya mtore gawa. Emali ya msiri mtore gara rakizani. Lakana msiri jemiji hatu. Jemiji pia ilo na msiri mem. Wawa. Ndeke se mali mdia na fawasa kamchuda mwabia diaspora. Ile meto raburi fanye jao. Na bo anjide mwena mahimili ele fujari ilu. Kemisa miuli gar dara pwende wari rendu wa mkwa jitona mana bahari kwa tromba pare ya dobira ndaye ono masairi ya jairi ya zema lalao zeba nejuzi nyo biwe ya kabanu ya bati jau kamtushi ya lekotili nupi kamleshi ya lekotili lekotila wa komori nono ondo kamina mnayun pare namu apare namu apare namu apare waje wazine watoweze hamu alonizo uwa mtazangu na uwezo huu. Uwa nebura mwane le kotina zgelegele. Mjambe ama jiede ya rengi wa mtuti. Basi mambia lukasi ya kari ya ziri choi banu. Wa ima na mama zanu wako. Ake butu. Wana wa mzena bahanu. Wana wa mze. Sofa ni yama nina onzipi. Izofa miza hatu. Wanzani watu. Wanro soma batimu. Shaa. Kene bali si ilo kolido tungua jau jau. Inde manana biya wa ikuwa nuka na mbrati. Mtudo regeza plasi izo mwadu mwana mwesiba mwana mwziri za mwana mbrati. Ujuta hudu plasi yoya na mwireti. Maluzini kama siswa mazaha. Tambia wa ikuwa ni. Tambia wa mtamiudu. Tambia wa moroni. Wahudu wa nizaya mimi. Tio wa bausu. Wahudu wa nizaya mimi. Personal ma. Tio wa bausu sama tichawu. Ha. Yana watobu hawa wa bausu wa mijikina wa tichawu. Agarjo fungwa agarjo fanya jao. Ha. Adibano enge waka inu kati fungwa. Garanjo resursi mnezo zon tipi. Banu nyezi mgulin tutui. Nyezi mgulin tidaba. Nwa ya mbiyaduli mwa yoke rejai. Ha kawjida yokara wa azzati wa jalalati la ansura na humwa lau baada hini. Nyezi mgulin mwakana mgu ya dhulumu. Yeka fupaka ya hundani natambu. Ola ya dhulumiwa ya furahimbabi. Gabuwa nguwa mtuche wa sojibiwa. Nisa nguwa sinu. Na wajibenu wa wabesi chao. Na wajibenu wa wambe kana karondo nai lukuma ni maana hatu kutu na yonga miza wangu fati wari kese mali zahe kukomori kamili hende zahe azali kutu dhara wangu habari kubungu aguwa wana wakomori pia miji hatu pia liulili warifungi wa wangu watao halafuku subiti ya heze wangu wadore makwati ya mekana na mwa paro wangu wajiwakta wehamu eulo na hamudu wede ya uliliwa eulo na hamudu wede ya fungiwa eulo na hamudu wede utona maji eulo na hamudu wede utona mweji eulo na hamudu halafu habari mbobo na mwa pare wati wazine mketi yoti pia au mdo wa kule zgelegele halafu ledo walengwa ni maji ngabo wazina ngabo wajibi wao bao nje mtu amba wewe nani ambi wewe wewe na chau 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 em ndio lokati tendeti engeti kana maji to kama sina sana hapo kimo ni sana kana wewe wewe mtuche wewe wewe moto mtuche ndio pale sia kali yasi mwana mawe risomo batim juza kana shule ridunga mantanua wa kaulos ani parate des kaumbi za nanga utu ngamona so isi yaka winda wengu wano nazari, weye parti ya parti ulezi, ila ya natu ikina wani, weye parti ya. Abaki wanduwa jibenuwe, jamiwa na jibenuwa, na ambia waikwendi yosi njema izo mrendao, na ambia mtamiuli yosi njema, kamchara katibla na ongoto. Sha umwe, sionti pia karijato edaza rdwane mako tina zgeregele, rosaidi ya ufujari. Wala mimi, sile utaru mwe maji, misile utaru mwe mdo, misile utaru mwe maji, misile utaru mwe maji, ega mnyezi mwaka jeni shili ya jukani kubali ya lenai, azali uwa mtondo tondo, hawa fanya je prezidamu ira, ambaizaru mavye ya mtaba aso hawani. Izo na kauzo mbele ya mimi. Na ina habari na lukuma nina fati wa wapashe ya mvionde wa ndo wata mbali. Izo mimi na jukati zo mbele. Shanta tuwa mbele ya mtu jowa ringwa ni maji. Shee kanga mwe ya te hale loba mtu jowa ringwa ni maji. Haa. Eza ega buwa mtu jowa njiba wa te ha.
wari mea koti, wangabari yamba ukana na mbapari wa jote za walu niso. Izo nge lazima anduwa zelewo. Nge lazima anduwa zelewo. Ta inu, inde amfiyo ya president ir, nyoti pia mzishi. Esa kadu sajiri, zoni yona joto mbele. Abo ya buka mambiyo ni bano, famos. Mambiyo ni bano. Enga mda zao, azalima uriye de ya renge, basi inga mjo uji wana. Boya budi ya mtuje tuwo, ya toje la ya toze lugo ya fanyo hawa, unge juze miji ya hanyo. Le président iranien Benjamin, c'est justement le thème de votre info en grand, puisque vous avez retrouvé beaucoup d'images de ce crash sur lequel des zones d'ombre demeurent. Est-ce qu'on sait exactement dans quelles circonstances le président iranien est mort? Alors ça, c'est l'une des rares parties qui est assez identifiable, on va dire visuellement en photo, et c'est sans doute cette partie-là, c'est l'arrière de l'hélicoptère qui a sans doute permis l'identification et la localisation. Vous voyez, c'est l'arrière, on voit la couleur bleue, oui. On retrouve la couleur bleu de l'arrière de l'hélicoptère présidentiel qui est donc parti de cette région d'Azerbaïdjan. Ça, c'est la dernière image qu'on ait de l'hélicoptère en l'air, en partant. Il est parti donc de cette zone-là, au niveau du barrage, à la frontière où il avait rencontré le président azerbaïdjanais, le président Aliyev. Et il devait rejoindre à 120 km plus loin, à vol d'oiseau, la ville de Tabriz. Et il devait, on le voit ici sur le plan, survoler cette zone montagneuse. Et c'est au sud de cette zone montagneuse qu'on a trouvé la carcasse. Et vous voyez, quand je dis zone montagneuse, à quoi ça ressemble? J'ai fait une capture d'écran de Google Earth de la zone précise. Vous voyez, c'est ici où a été repéré l'hélicoptère. On voit que c'est extrêmement escarpé. Ajoutez à cela une zone où il y a beaucoup de végétation. Bref, une zone où il était quasiment impossible d'effectuer un atterrissage d'urgence. Et on voit d'ailleurs que il y a vraiment que l'arrière, quand je vous disais que c'était la partie qui avait permis d'identifier, pour le reste, tout a quasiment ou presque été cassé. Oui, le président Ira, à Canada, à Samy. Rongo Daena et président Azerbaïdjan, à partir du copter à Kouchassa, ils ont dit que les gens ne sont pas les gens qui ont été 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 les gens qui katina haja na kumwe doka kabati maji kabati mwenji kabati msomo kabati ngo eshamafilisha hindi eshamafilisha ngwanzo ya fanya investiture ya miliari na miliari alafunga mabilioni nende afanye separe vuzamenye yaziye baba simsuba wasiza shaizo kamna usambazi yokana ayo banke je bidie fete ifanyi izoda bugamje jo mtwa boda nyino wa mzayani mwende mwa adwa miramna fujo na kana kabandwa jibi wa bwacho ini niyo katima tujiwa zuma mada sibo maona wandwa ulwa wa hafu. Et pareil, nous ne pouvons pas nous dire quoi. Et nous avons dit que wanu amwe vwapia wa imiliazi alibasi emimo hao wa urwa regenti wale wa imiliazi alifanya vestiture wa regenti wale de homezi basi emata shoka wai wa komori pia kwa ugizani kaya pakano par jotol parce que aina ba ndio hura kubala ba shaber haina facture ya mwezi kubala ba shaber orio ya ula ze group ya fanya lazimu ah barike ya wasa kwa baidi ya lola bari kwa baba ya mdola za dik kutu jwado abadi mdum shwado. Il connaît la monnaie, il connaît juste, il nous juste, il connaît la bague, il nous parle. Il est attaché à la tibérance. La monnaie, on va le voir. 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 On va le ritamo emenje ino rindashi ya menje hapa nusoleri ya rumeze potu zinubani mara zinrege zinru mwana haruma owan na indini watitu mwana owan vana zin basi tende tina ngee digi inu tandi sara mtoma doni hunu Allah haina sametro arrahman arrahim alimalik alkudus ilimri adushindo rambu kemruede manga
nous on n'a pas besoin de quoi, c'est bien de rendre les choses au mahalani ha, mais que nous devons en faire, en commandant ni na exiler azino ni de donner choix, ni de donner choix, et comme d'azar oui que c'est bon, azali, aïssa hamdé de niwa tuana qui rasmi, la ringen tient des ahé. Aïssa Hamro de Nuwa Twana Ranzilo Sikoma ou Aunga Mjua Mwambia Ashwaza Likute de Lamjuma Ban. Ou Kanen Siru Makume Na Mitanu, Kabati Maji, Kabati Kimwenji, Kabati Msomu, Kabati Munonu, Uwa Wandu Wafu Ufungu, Wandu Hidia, Wandu Udara, Wandu, Wandu Kaba Wandu Opia Mwafu Mubarini, Kabati Nongo Baza, Endaba Kutuhe, Endaba Kuja Voti. Kutuhe, Endaba Kuja Voti, Bwa. Yide Mjua Fanyi Shua. Ezi Airo Politizyo Ziyolo, Haina Usunga Badiri Yo Danje. Eyan Vyo Inu Joka Ida Mwazabari. Soa Inu Anvyo Ya Bombo. Soit tour de contrôle, on m'a dit que Jaka a eu un cas où il a levé, soit il piste Kambi et un vieux tio, un baba ou un tio, un tio, un tio, un baba ou un baba ou un tio, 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 Ekunfaya kunu hasisi e amania hahe emania haribulia haribukisha hariwasudisha harihezaba abu harunehawa kajari subarini kajari uwa kajaipasua shaharibukisha harihansi Dar es Salama ngasi loteli Dar es Salama ya senketuali itzaasi nga munao yezi mbujo haribukisha ranzi haribukisha jana mungina wakati harikaiza haribukisha hariwasudisha hude na maa jana Homa jina maidisha akawi ya rabbal alamina mujirivukisha tena. Hakaranzi ya rivukisha wandu wafukaru mwetu fani yao nuhu hawa ni amesha. Hakia yunusu anumaifi hamvukisha hamtowa. Rishukuria eduwa zopia reyashiduwa nuhu reduwa ya mtu mbe yunus. Rizi umbo jana kwa waniho. Shamyezi mungu alivukisha. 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 Abudi na yutu lina kabdilo hamshukuda miezi mkuu. Walivukisha. Ndiyo yae. Yalivukisha. Yalivukisha. Zopi ya akumori kabati ulo na hajanisu. Shika nga mjumlili. Nga mjumlili. Eka mwe lezo anongo za ukami ya shindo. Nga mwanao yore kontrari. Nga mjumlili. Haa fiya mani ilahi wa rasuli. Abunge nyinyi. Wakumori. Nyide mjote nde msufri. Nga nyine shua. Nga mdazao azali. Daeno wanaziba baba wa rengeni tia wa rendoa za taha nyunu wa baba hanyu mjamu do ponde shia mwenda mwakanti pwa dano wale mihonono panyeze kwezi mdo wabweze rani mili neze rani tanu au nga renga we tia hatu wadulona gashi rilona afiri rilona kartala rilona ele taha yudo rilona zeo za ukari ya nshiri ndo watina umezi watina udhalilifu watina urendoa watu wana oye mijihanyu keka mna ula mpahinu rupaka mwede mwame uhazali kamtina maji kamtina mwenji kabati msomo kabati loteli zaza kweli kabati mashirika ya dauda kabati ngo tuka yote shaina tukanzani pa ngo doa mebasi wanazioni watu basi ngo mbio ni nyuana zioni ni maula ma yanga tukopta fundi hapo ya jana mbio kana bufa haizuka zina ndo mkado jibi yoke manya nyangu ndo nibi ewe we wakati ra ulo wa rafungwa ra dara ulo ra tukana maji ra tukana mwenji ewe we zwa bada ziboda bele mati lelo anzo je kenga za unike mawa ida udo na mbio kana ize kazira ndo isilamu ya kado jibi kado jiwada kado jiwada mbete cinema dobi amba kana sita una mwanzo mbia jana mbia mbia fanya direct yamba no ça va pas azali ngongongo ku te connaître azali ah emaza azali tija au quand même dobi aishia sinu yamba tija pare namu apare namu apare namu apare waje wazine watoweze hamu adonizo namshauri kutilo nisgalgalis Namu apare, namu apare, waje wazine watoweze hamu adonizo. Ewa wapasa mwada, wanda kopes gele gele ne lekoti. Wawanda wabi wawanda wabi wawu, namutamu ni jibu. Pia waji waka ushe mauli da bakari yoma arseba amba hajibiu, hajibiu wachapa habari hajibiu wapo yari ulili. Dayori mauli da bakari yeti le yame hemaji. Mtuche. Cha tu jo gawon chuati bi wa raulili wasis wone mekot wati wana homo biro warni ni gware kawse mat wa buli wana hangwari wa hifane bela lukuman wa buli afati hungu to gutor hibe semali sat
wanaomba mtuje pia watu wengine sio ifanya jambo kama sio mbosi jambo mimi koni mimi tsami huli tsami huli na moroni na wao odo hanguranz muralak ku amfusa kum alaikum nar bari amaliswefu aminiswefu dukumani fatihu fuadi gulam wa otipi ngwatwa warengeti watu ihamwadas kartina maji kartina mwenji kartina msomo kartina hotel kartina dima kartina ulozi kartina pare kartina hazi kartina magoruloni wanahanyoni mbarani hamiliard deri mahama vila na hizo otipi ngwampashi yao hama ama wanhu wa alafusi siri dazal crever ulini wangasimara ngani kasimishi bani otipi alafu ndo mtu mdengwa limaji kama mtu wanhu pia watu wadodumbi ndo na nyaso kubranza wanudo afanye show karisi wan na madia sali banga na miliardi na ya jamtineni otorut ya jamtineni barash ya datema jia ya datema ingeti jira hupi na jia fanye shirika wema jia yado ya hundwaji zandiso mwaka ubidi mfani ewako moringa mdazao mjumwa banu au gabjua nga mwona wanuga wana nzaka watipa warenge mapesa watindi biye wabeha imedi wabeshele wizi wala wanazishenzi wanambwa mabuhuna mabushene majamvina marindi wanuga nzao mwisesu ala nino ilia nifumbuwe eo la mfaru ya pano enti ya mbangi yombi mbeli tere ngo bia lege si atere ya ni mwejao gono anuwa ni ngada nani mna mwiti ulo faransa makume na mine kaja hura bie keti lo kesi rikali wa mbibie bie kamtu anaka uwa mna mwiti mweza shok alafu uone ma laba ni matui wabele zembi ono wabele kamero wa muzisa ono wabwa droka we mna daba mtu fumu kamtu jiona kama ninyo enyi banyi nga mjoka nyi wa jinga nyi wale vinyi ma laba demana natu ni wazo ni nyi nga mjono vuzo liba angeni shamiri na fati umo mdunga mo mtangu wa no mpangu wa no mpangu wa mazi ye de comportement mbe ni yo so mi kaba ne kasore ga mikura dum tano mo hono ni yo ke kasone ko toyo yo mbo abena mbo sanyo ko de dagao yo mno sani ko toyo e comportement mbe ni yo on mbe wa tuko tuko wa tuko wa duha haya wa ndo ngwa ni mati ka tsima ka tsima wa tuko kweli wa duha haya wende ha karishwani wone kwa ndo areke mtufumu mna mwiti alafu ya mimi ndo ndo fara ila dele la tosa bonti ka tena bahalu waambao walo ula wato mnyanya waambao entike chingi ngio nje mata uta wewe ndo hakana ngura mwenje kana ngura maji kama tinzi na mwanao alafu kwa ndo ndo ndio mzikana ndo mikakale haja l'ingénieur le psychologue le professeur haja ona mdido haja procureur wode ari ulini ya wakomori pia ya wafunga bure prokirera atwende kurengo mnabwitsi inalillahi wa inna ilaihi raji'un aizo atukufu wakomori nidemlone shua gamji tahao au gambakio abo mfewa wa Roma mfewa wa shenzi mfewa mezi amisami huli mulili wa mutwi kamtina maji kamtina mwenje kamtina mdonisho chabunga mtumparo namjaribirilie bae ya unda wema huno ngotika kufanya cha ngotika rini kata ibanu kapati mdulu hazalu amebekana ana kartina match kartina mwechi kartina mso kartina ruko kapati mdulu timu chidwa iko ni chidwa misamihuli akamda ni kwa governor ridia juta ambe namjeba ngamtuko kata ah mine nti bana usaidia mdu ya dulum azali arese voti arengo wao yanza basa wakasa bahinyi maulama u leo usiku wa mwisho ram kasisa ni lelo nyima ulama wa Komori oskula hezo voti tuno bandu ya hanyu watu hangu warongo wao tuonda na nikiwa onwa dilifu wankwelwa dilifu bala ko fikiru kana ikazali kata ndo tuto awandu akauri wanili ya wandu atongeza rahuntu basi azali halelesa wada za babo pia zabari ari bale kemra sarenge basi kemra sarenge basi kemra sarenge basi abamu karongo sen ruba kibai sarenge bas abo waje mraja jamu wetse na rigam ndidi raziba wa sawarenge mraja waje wasa acha fanisho mbatsi sinema wale kamro ndi kusoma mbana ko kachaile wa na tusele so lokanjaile wa hinde pasira banu hinde kachaile wa ko mtu mbana chaile komo ringwa zo ma ati ngwa zo mwenje ngwa zo msomo ngwa zo unono ngwa zo mahakama ngwa zo dima ngwa zo udozi ngwa zo hotel ngwa zo tere ngwa zo nzia ngwa zo zo tipi tuna pita alizo
Basi indemia dia hangu nani bwa Komori ni wazaza majeshi ni watu wana wa majeshi mli amini ya ukanga mdega wetsi yoni majishi mli amini ya ukanga mdo fanyeze ndugo joka na interes superior ya henti kamdo ukazali uo atrahisenti afanya otrahisu katina ndugo ya zifanya harume mahayalo ya bupia abwele longa mtuko da mwa 20 mjoma be ti kubali ukati Tiwangam just the hinting, oh boy, I'm lavo me as Ali of Kanagam to Kofana Jauna Jauja is opening up the door, Kazuna, your cinema. Halafu Hainam Jorohawe and Bengwendo. Yahimilia Zali, a Jokaja voti, Wahari, he saw her, he be Adulumu. Hainam Jorohaya, Wakehafu Wafu Aruma Kafir. You want to Lamar Umaman. Mugujo is one way I come say dear. Henye, Gamjua, we have Kazalika Javotiwa. Azalika Jahunra. Azali harenge nsiyo mfanyuzi ya nzao. Wa mtuje. Nido makopos gele gele, nido makoromele koti. Mono mnye zinguzi wafanya. Henye, lelo mvuku kwa wajala wa roho. Eza alhamdulillah, iza mzaza faiswali, na mzaza muti, na mzaza salimu, na mzaza bapale, na mzaza... Aimani na mzata musilimu, na mzata fahadi, na mzata... Wawo nti pia. Izo kezi na haida bure. Wawo duwa na hanyu, duwa renda weiso. Nga mtoto wa mfumbu wa nibu wa mtuje, nga jabo na fumbu wa ikoni, jabo na fumbu wa misamiuli, jabo na fumbu wa moroni, jabo njo fumbu wa wafumbu ni na wambenia ina mchi. Ni kazi ya ukana buwa mbe. Ola usiku mata maula wa mahafa ya kau mteza ni sheria jange hiyo. Buwa wafumbu, buwa mbaji. Ole ya dubie mwanaanyo ile harifu ya kahamba, ikazambwa tuwa jange hiko, timtuwa ni habari. Kati nduwa mbakata, ewa nukumurika po mdrumme, ea jia kishababi, amandrapo. Sha, na wafanyize makirisa haba mnyezi mgu ye mhumu, sirilewe mnyezi mgu. Kabati ntilo, pisa haba saba anda, Marekani na Rusi wo Iran, e prezida hao tuwa la tuwa pasha mviyo, Hélicoptère, il y a des gens qui sont en Balia, à Fariki, tout ici. Oui, tout à fait. Et on est en plus, et cela, là, à plus de 2000 mètres d'altitude, une zone quasiment inaccessible d'ailleurs, pour retrouver la carcasse. Vous voyez, ce sont des drones turcs qui ont survolé la zone et qui étaient dotés notamment de vision nocturne pour repérer la carcasse dans des conditions climatiques difficiles. Oui, alors on le voit très bien sur vos images. D'abord, une zone montagneuse, mais aussi beaucoup de brouillard. On a l'impression sur ces images qui rendent presque le vol impossible, Benjamin. Oui, alors je vais vous montrer. La dernière image, je la remontre au moment du décollage. Là, on se dit à basse altitude, les conditions de visibilité restent à peu près et l'hélicoptère, il n'y a pas fille, hein. 2000 mètres d'altitude, les conditions furent tout à fait différentes. Ça, c'est la première image qu'on ait eue des secours. Donc, les conditions les plus proches, si vous voulez, du moment du crash. Je ne sais pas si vous voyez la personne, là, il y a une vingtaine de mètres, on a du mal à la distinguer. Kanana bebe mtuje, banga mjokanga buwa mtuje watu wa zaki. Shanga mazo wa benuhe, walaani, wawane, jasi. Saka na ujuwe wenji, kenga, anuwa ujana.
imekoshindangwa saidi yao au wari huwa au wari hibi au wari dhara huwa wari funga au wari toa muazini wari ya kama za Mwenyezi Mungu atiambe doa raru ndo basi na siri somesi wa yakanekele zali silo rongwa ndupi kadulu maikazi itanganya kabasi ushelo Mwenyezi Mungu wadhulumiwa kwa tina mdo wa saidi ya kati Mungu abu Mwenyezi Mungu jo intervene ya wasop mdengwa ni imaji yabo kana ujafanya shahari gezema ningo ndio afanye fete mau no ushao ya mga mtiko mdao mumi fala talo mundi walumu amfusa kum na mdao mundi mamimili yumadazi ya rangami zisi wako mwesho ntipi mratinda umumi bami ntina rugo nafanya mimi nizu na kanzana mbibani nge nyumafundi nyua tata hema jeshi nyua baba hema jeshi na mnasuhu anahanyu wanahanyu wa tungo parwani fatihu wazali na lukumani wende wa doto wezeroza wanyanyasi ino hibesha ulasha wangu na mdogo zwa anahanyu buwazi tati na mdogo zo anahanyu bwa baba sio ndio nakanzana mbevani ha Mwenyezi Mungu yeye mhu karilindao hizo jomba sijiringe sujis es jomba sijiringe sujis basi na mwanamsho hatu kweli upara na fisa uwo mumtu tuje hende ya torture wa ata no mono mono a partager jana a partager jana e mgoni mwe ze video zaze nugo zijirisiwa mana mshuwa tu Mwenyezi Mungu na mhifadhi wende hatorture wa bahari halaani hamba sichao yaona zinu ya tusoma shakoli ngurudi ya kazani ya lusaidi ya dhalimu wuntina rasi yaona zinu na buti mwambia ni ya ukana ngabo aya zaone za ukana ngabo warangwani maji ngabo warangwani sikiloni ngabo warangwani tremblement de terre za wazami sa ngabo warema izo son tipia mamu imagino nge Mwenyezi Mungu akaze endongo inu arumati undarumne nep awando tukwa fupi mke bo atukufu na rombeze dunwa ike Mwenyezi Mungu ngori tole le katililin sinsu zinu bi idhnillah alkarim rimundane na bama na mrwaji ujora Mwenyezi Mungu joka na irombi ujosikinwe wa komori ujozani wo Allahumma amin wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wal afwa minkum wa shukran. Wanrohazi mti kamjahulu makuloshari nyo wandu mfanyo hazi ya sababu denti na mangalio mijini hanyu kangabo mwenje ngabo maji ngabo msomo ngabo unono ngabo lapitali hai nide mjuwao singa sina tuwa maya hauka si wandura amine Mwenyezi Mungu ikakari cha Mungu Yesu ndio somdangu saru mwambio au ya mche wadi hauba jirizi wadi ndiye maana yule makini ndiye maana alicho una harara na aminio Mungu watana Mungu wae na Mungu wae wa komori wakumuri na mjomba ni densi ya hali. Na mjomba ni densi ya hali. Wakumuri ye kwa walala kama shupa ya mwana.
Aina mbuna pare, ewa karibu nae, ya mwankuraje ukari tikubali, nti ya pirengwa, tena, mzumabami. Nunu husi ito mafaka, inu adui, inu katini, inu mwizi, injindu la masahiri la nana walimu, injindu litona haya, lisijini enti, lidhulu mwenti, lirihitwa, lihibi. Alafu angabu abu hawa, anduende wa mbe mwalisaidi yao tena libaki yao, libaki yao. Kati wa uja bomkababa. Kabo, tuye chema, sana mwema, wa shukrani.